Ikiwa leo ni Machi 30 ya mwaka wa 2024, nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunalihimidi jina lako lililo tukufu sana. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo, rehema yako na mambo mengi ambayo umeyatenda maishani mwetu. Wakati fulani tunaomba na tunaona hujajibu kile ambacho tumeomba, lakini tunaamini yote ni kwa sababu ya mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tukiwaleta wagonjwa, wenye njaa, wenye dhiki, wenye hofu maishani na wenye jambo lolote ambalo linawasumbua katika maisha yao. Ebu Mungu wa mbinguni wasikilize kuomba kwao na sawasawa na mapenzi yako, ukamjibu kila mmoja wetu sawasawa na aombavyo. Ninakushukuru kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo bali mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema kuomba kwa ajili ya uzoefu mkubwa. Limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 ile aya 32. Neno la Mungu linasema, nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako utakapo nikunjua moyo wangu. Maagizo kumi matakatifu yaliyotajwa na Yesu Kristo juu ya mlima Sinai yaliujulisha ulimwengu kweli kwamba anayo mamlaka juu ya urithi wote wa mwanadamu. Sheria ya amri kumi za upendo mkuu kabisa ambazo zinaweza kuwasilishwa kwa mwanadamu ni sauti ya Mungu kutoka mbinguni ikitoa ahadi kwa mtu ikisema, tenda hivi na hutakuwa chini ya utawala wa udhibiti wa shetani. Hakuna kilicho hasi katika sheria hiyo, japokuwa inaweza kuonekana kuwa hivyo, ni tenda uishi. Mungu wa mbinguni ameweka baraka juu ya wale wanaozishika amri za Mungu. Je, tunaweza kusimama kama watu wa pekee wa Mungu au tutaikanyaga chini sheria ya Mungu na kusema haitufungi? Mungu angeweza vile vile kuwa amejiondoa mwenyewe. Sheria yake ni mwangwi wa sauti yake mwenyewe ikitoa mwaliko kwa wote, njooni huko juu, iweni watakatifu, dumuni kuwa watakatifu zaidi. Kila siku tunaweza kuongezeka katika ukamilifu wa tabia ya Kristo. Kama vile nyota zinavyotuambia kwamba kuna nuru kuu mbinguni ambayo kwa utukufu wake zinafanywa kung'aa, ndivyo wa Kristo wanavyopaswa kudhihirisha kwamba kuna Mungu kwenye kiti cha enzi cha ulimwengu wote ambaye tabia yake inastahili kusifiwa na kuigwa. Miale angavu ya nuru ya mbinguni inaangaza kwa njia yako, mpendwa kijana, na niombi langu kwamba uitumie fursa hii ipasavyo. Pokea na uhifadhi kwa upendo mkubwa kila miale iliyotumwa kutoka mbinguni, na kisha njia yako itaendelea kung'aa zaidi hata siku kamilifu. Tunapata nguvu kwa kutembea katika nuru, ili kwamba tuweze kupata nguvu kutembea katika njia ya amri za Mungu. Tunaweza kupata ongezeko la nguvu kwa kila hatua tunayopiga kuelekea mbinguni. Tunahitaji kila mara udhihirisho mpya wa Kristo, uzoefu wa kila siku unaopatana na mafundisho yake. Mafanikio ya juu na matakatifu yanapatikana ndani yetu. Maendeleo endelevu katika maarifa na wema ni kusudi la Mungu wetu. Hii ni Machi 30 na somo linasema kuomba kwa ajili ya uzoefu mkubwa. Hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.